uliwose mtunduzi nadini kandidati. Kandaka tulikomi ni mbira, kumame majapchiri saje balimati lagi. Lala sina nijera kwele mnyamaro gunu mnyamogu la kumata kakumu. Tiye kwathu. Tamalamba, ndikusine kududa kani masana. Kwele ndikufina usakunga zakari mbusi, mbamba tunapika kwathu kumusu. Imfajatu kikaribeja kumusu. Monili, moneli umu. Muli wakafu, ili wakafu. Kamili mbukie moni ni wakone. Adalamba lalama kone, omu kukukarunga. Alipe, akujia mpunga. Kudikila kusiguro vina mabenega. Kule ufina muna. Ena kumafusa nomega. Ejindie jao jikalibe. Pamozo, kiyama. Mwaona, mwona mwena. Awea kamunyaji la wajimu. Ena mwona ni wafuma kusanda. Ae. Awandela nyakusu mwalana. Omu kukusunga wawalana kuka kujidiba. Sede mwuri. Mwinogo. Ndiinga. Ndiyo lwa wakuri ya mabina. Pajisoni kabina kama sangara. Pigire kumya wantiera. Kumarino sima dende zage mkuku. Awandela wangwa nizabu mwulambi ya jagwa wakujani. Asa na yame kufina mwa. Muli muli, ili mabula kwa hini. Adu mbukadu amini. Ali kwe, mwandi uya mkakumoni. Chila sasa saya kwe. Njina mkuna mwana, bagati batu mbuka. Chiawa mleka. Mbuka sone mbona ona, suwa yukuswa njimu. Yue mkumani mkukuno kukono. Mamo mwe wangu matu mjijewa, ala tukosaku za jise mwere mina. Daniel, Gerard, Gabriel, atuosi wakukwisa nchino zilembo sikuru sikuru. Mbuza kule watu luga mungu, mbolo shabi na mwai mwenye disadaso, inewima mungu. Gerard, chakude mwendega nikalibeja kukutaji kumbuga. Imone, osalika kukuna tuwa wakoni. Uyuli nduwa konga mwoni. Uyanka mpegele, ye umeuli. Ata ima kode loko kuchiriri. Bulugu nsoku wa angaleza la kulatu wani. Ata misi angalwa kukulani marego mpuzisi. Poli poli ata poli shansaba, anga kumbololo zikuwa. Chegede rosida kuino, inde kujai ya kuna. Anwa ukono ni asanga, manga kufina maribena, nga rambu na mwotu musama. Na osoro akaza na kilimiga, kufina kilimiga. Akaja kuino, ndi kondole. Mayani mfungu ni kururu. Kwa zere kwa jino nga kunya, mada nisa ima kururu. Unja ni wena siku magunja. Wampe za kumkoni. Zari wantungu kakusindiki za mawa. Wosika kuno ninguma. Mawa kapika kuncheu. Kukata kwa ninguma. Kofina antwari cheu cheu. Anyamana kukonda mwiki disalasu. Njituli oku za kukuma. Mowa. Agazi. Jocha nyama. Na avali ngono. Nzeli uzai makuma. Muli ganji. Ipetu tibikuno kai. Mwani waji wa okuma mkawa. Abandie kuti alikamungu. Ama vina nukule wa mkulu, ata wala zipi ya mkumazi chazi rumu. Zinyawu, ndio lao sinarojira. Ulu latu mkwani mandatu wa jiroga. Ponena alizaku na kusa uro. Angazaku sandusa jipunga jaroga. Azima ya mpima kumgurule, ena ute usilandima sama. Agapole ama vina alimbuosa sama. Ama ya pinajisama. Padina manija janda hula kazi akayamba kusama. Awa ndio ujewa. Zone nilatiu ndio kujia wako. Moseliwa kanyuwana. Ameno watuduwa alome. Tunduwa nkome bilanka. Bisi. Unato ona mino unato nibwe. Ah!
anonde ya unya usiyama wa kusosa wango nita kwa mbali nindiyo na nulopiga ndi magaga wa mutaku ngana mlomwe njano ndina ndo ndoe na makuri haru ajimuite baba kwa ya jibu haya uwa mbini jenjima jespana hadi ndoa umaini nundomo dati ni mabdina ndo jigofia ndio sako eswaka ya umu ya madoro beni jimangani ndio rao makulo hajibuka wakusu watu watu iwe kwa nukuu